kwanza nataka kushukuru Mheshimiwa chairman wetu wa IEBC Bwana Chebukati kusimamia uchaguzi na kuweka uwazi. Kama sisi watu wa Bungoma, wakati tulikuwa tunafuatilia matokeo, tuliona matokeo yalikuwa ya uwazi na tukaridhika na hiyo matokeo. Sasa watu wa Bungoma, na nataka kuambia Mheshimiwa Rais William Ruto, hapa Bungoma umesaidia watu wa bodaboda sana. Kuanzia 2014 nilikuja hapo ukatufanyia rambe. Umetembea karibu sababu kaunti zote zenye siko Bungoma kaunti, umepeana kila sako 1 million 1 million. Na haukukuwa rais, ulikuwa deputy tu. Na sahii umekalia kiti sasa, wewe ndio rais. Kwanza nataka nishukuru wana bodaboda kutumisha amani. Sisi kama watu wa tumbo ya mlembe, sisi ni watu tunapenda amani. Nashukuru kwa wana bodaboda, nyinyi wenyewe mmekuwa watu wa kuchunga kura zenu. Tumeweka amani katika sub kaunti yetu, katika kaunti yetu ya Bungoma. Amani imekuwa Bungoma, hakuna mahali mmeona furugu. Nataka nishukuru pia media, wamekuwa watu wa msaada sana. Wamemulika kila kona hapa Bungoma kaunti, hakuna mahali machafuko ambayo imekuwa. Bodaboda si ni kweli? Kweli. Sisi kama watu wa Bungoma tunataka amani katika nchi yetu ya Kenya, tunadumisha amani. Wakati huu na hata baada ya uchaguzi sisi tutaweka amani katika kaunti yetu ya Bungoma. Nyang'anya kutangaza matangazo, lakini ulisimama na haki. Na wanyonge wamepata haki yao. Na kuanzia leo mimi nikiwa Jairus Mbisi Mbatoti nilisimama kwa gari ya Mheshimiwa William Ruto tukiwa Kandui. Ukatuhakikishia kwamba hautaipiwa kura. Kumbe nimeamini wewe ni kiongozi. Bodaboda hoye. Hoye. Sasa tumejua utateremuka chini, bottom up, tuende juu, turudi chini paka tuhakikisha mama mboka na mtu wa bodaboda amehakikisha kuna pesa mfukoni.